Okay, kwa majina naitwa Mabruk Adome. Mimi ni mfanyikazi wa watoto, nafanya katika kanisa la KAG Maralal. Na leo tumekuwa na mkutano ambaye imeleta washikadau wote pamoja. Washikadau hao ni chief, village admins, village elders, tumekuwa na wazazi, wawakilishi wa wazazi, na pia tumekuwa na viongozi wale wanasimamia nyumba kumi. Na sababu ya kuwa na washikadau wa leo pamoja ni kuweza kukomesha ukeketaji ama tohara ya wasichana. Na tumekutana ili kuweza kujadili kwa sababu tunataka kukomesha katika jamii zetu ili watoto wetu wasichana wapate nafasi ya kwenda shule, haki zao ziweze kulindwa na tushikane kama jamii. Manake sisi kama viongozi ndio tunasema hapana kwa tohara ya wasichana. Kwa hivyo hiyo leo ndio tumekuwa na hiyo mkutano. Asante.